Show kwa Diamond Platinum, tumeona ukiwa unafanya vizuri sana katika industry ya movie, ukizungumzia famous, young and rich. Yeah. Young African. Okay. Tegemea kwamba kwa hapa nchini Tanzania kuna viwanda vingi vya watu ambao wanazalisha filamu nchini. Je, wanaweza kufungua milango kwa wewe kushiriki katika filamu za ndani hapa nchini? Tutegemee hivyo. Lakini addition question ni kwamba kipindi cha nyuma nakumbuka wakati Diamond ndo unaanza, ulikuwa una plani ya kutoa filamu pamoja na Wema Sepetu. Ile filamu ilifahamika kwa jina la Temptation. Labda tutegemee kwamba kwa sababu Diamond umerudi sasa kwenye filamu, tutegemee kwamba ile filamu itaweza kushutiwa kati yako wewe na Wema. Nakushukuru. Unajua licha ya kwamba wachezaji filamu wetu wa Tanzania wanafanya vizuri sana, lakini kidogo bado soko letu lina changamoto kwenye upande wa kifedha wa Tanzania. Ndio maana utaona kumekuwa kuna tamthilia nyingi zinafanya vizuri katika ving'amuzi mbalimbali, lakini nadhani bado kidogo kuna stability ya katika movie za moja moja. Kwa hiyo maombi yangu na shauku yangu watu waendelee kuingia katika movies, isiyo tu kwenye tamthilia. Zote tamthilia zinafanya vizuri sana, ukiangalia tamthilia zote zinakuwa na ving'amuzi tofauti. Sasa ndugu zetu hawa Bongo wanafanya kazi nzuri sana, ninashukuru sana. Anaombea na naomba wawekezaji wawekeze fedha ili ziweze kufanyika movies ya Januari. Sababu hapa ni hapo sasa soko linakuwa linakwanja, kwa hiyo rahisi zaidi mtu kufanya kitu. Labda niongezee hapo. Naomba kitu kimoja tu tuelewane. Unapoona makampuni yanatoa ushirikiano mkubwa sana kwenye sanaa, ni kama waandishi wa habari ambao wapenda nyie support ili waweze kusaidia kwenye sanaa zaidi. Naomba nitumie nafasi hii kwa Pepsi kuwapa at least jaribuni kuweka product placement katika hizi series ambazo tunazoendelea, muweze kuwawezesha zaidi. Unajua mnapoweza kuwawezesha zaidi, sasa inakuwa budget inaongezeka, wasanii wetu nao wanapata hela. Kwa hiyo kwa waandishi naomba na nyie mwe mnasisitiza makampuni, kila kampuni tu limejileta kwenye sanaa, naombeni mwe na washindilia mule kidogo, ili at least waweze kutusaidia kufika mbele zaidi, sababu tuwe wigo la sponsorship ile kubwa zaidi. Asante. Karibu dada, na wanataka pale na hapo. Naitwa Sarafina Jerry kutoka Wikimedia. Kwanza kabisa hongera kwa Pets na Diamond Platinum kutokana na mwendelezo wa kufanya kazi inaonekana inafanyika. Hongera sana Diamond. Lakini pia sisi tunafurahi kuona unashikilia nafasi yako uliopo na unaendelea kwenda mbele zaidi. Tunatamani kuona Diamond wengi sana mtaani, kwa maana ya wasanii ambao wanaanza na wenyewe au wanafanya muziki na wao wafike sehemu fulani kama ambayo wewe umefika. Nilitamani kukuuliza wewe kwa sababu kwa vitu vingi sana kwenye muziki tunakutazama wewe kama godfather. Kwa maana ya upande wa lebo, niseme upande wa lebo imekuwa ikionekana wasanii kutoka kwenye lebo mara nyingi sio wasanii wengi ambao wakitoka kwenye lebo wanaendelea vizuri kufanya vizuri kwenye muziki wao, mpaka inatafsiriwa kama lebo zinadumaza wasanii pengine kutokana na malipo ambayo wanapangiwa wakitoka. Lakini kwa upande wa WCB imekuwa na historia nzuri kidogo. Harmonize alitoka na sasa hivi anafanya vizuri, na yeye Rayvanny alitoka anafanya vizuri, na wengine tunatarajia watafanya vizuri kutokana na mfumo wa WCB. Kwako Diamond, unahisi lebo za Tanzania zinakosea wapi mpaka baadhi ya wasanii wengine wakitoka kwenye lebo wanashindwa kumaintain status yao? Kwa mfano juzi tumeona Ibra na Harmonize walipokuwa wakitupiana maneno mtandaoni na wewe ukaweka ngoma ya Ibra copy and paste.
Ile ilikuwa na maana gani kwanza kwa au ulikuwa unatamani kuzungumzia chochote kwenye ile situation? Kwenye lebo unajua kila lebo ina mipango yake na mikakati yake kwenye kuwafanya wasanii wao, na hawezi kuhukumu wala kulaumu lebo yoyote kuhusiana na wasanii wao wanapoendesha. Lakini sisi kama Wasafi tunapomsaini mtu, tamanio especially kwa mimi, tamanio langu ni mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi inanitengenezea heshima kubwa sana. Leo tumemsanii kumsania kabisa kwa kubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hela anayoingiza ile msanii kabla hakishule pesa. Kwa tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekana tu kama msanii, lakini msanii leo tunakuwa tunaweka wewe mtu anakumwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wamefanya, nataka shughuli zangu page yangu naweza kubadilika kama page kama msanii. Mnyanyua mtu kutoka Sampani kufika Sampani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Katika kila msanii ambao tumemtambulisha, kwa kazi tulifanya kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri, anafanya vizuri. Na kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwa sisi wameanza kutoka kwa independent, walikuwa tayari washafanya mafanikio mazuri. Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa, leo nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo. Nadhani watu kitu ambacho wakijua Wasafi ni sema watu wakija pale kama wako pengine darasani, kwa sababu unawafundisha vipi kuandika nyimbo, unawafundisha unakuwaje star, unafundisha unatakiwa present vipi nafasi yako katika sehemu. Yaani msanii utakofanya nini, usifanye nini. Kwa yale madogo kutoka ndio Mwenyezi Mungu anaelekeza. Mengine msasa watachanganya na akili zao na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kila mtu anashapata hizi sehemu ya joga, kumbe ukifanya hivi na kwa hiyo hivi na kwa sababu mwenyewe anaenda kuifanyia kazi. Na kila mtu anapofanya kazi ndo anakuwa kulingana na nafasi yake Mungu alombariki. Na mashariki walipokea. Kwa baada ya watu wanapotoka Wasafi, Mungu wanatoka wakiwa tayari na wanafanya vizuri sana. Chakula wanafanya vizuri pale, wanaweza kwenda kusimamia wenyewe na ile misingi tayari wanayo. Kwa hiyo baada pale wao wenyewe wanaweza kujiongoza. Hata kama mtu kitokea kidogo, kuna sehemu kasheki kidogo, inakuwa ni kidogo sana. Lakini kwa imani yangu mtu yote anatoka Wasafi anaweza kufanya vizuri sana. Sasa hapo kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamekaje misingi yao. Sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao. Na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake. Kwa taratibu za Wasafi sisi ni msanii anakuja, na mimi siwaji mtu fulani ambaye labda nampa mtu nusu kwa sababu anafanya mtaalamu kwa vizuri. Kwa mwelekeza sikiza unatakiwa ufanye hivi. Mambo haya msanii hawezi kujichukua hivyo, lazima ufanye hivi. Ukitunga nyimbo lazima ufanye hivi. Usifanye hivi. Watu wengi nje wana imani yao wanafanyaga mimi msanii wasanii sio kuandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambazo ni mimi. Wasanii wengi Wasafi, kila mtu akija pale kuuliza mimi na yeye nani kama andikia mwenzie nyimbo, kaina watawaambia. Unaweza kuchukua mfano? Sasa vizuri. Ila nyingi sana. Ika nao sababu vizuri kuzungumza sababu na kwa kama na kitu kimoja ambacho watu wakielewe. Hata wengine sio Wasafi. Sababu kama wao wenyewe wanazungumza, yani mimi niko tu hivyo. Sasa nikafika studio nikakuta nyimbo yako unasema iko safi, nikakuacha tu nitakusaidia. Wanakuwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani watu wengi wafahamu, nadhani yani mimi strength yangu imetokana kwanza na kuandika. Yani mimi kama mwanamuziki, mimi si mwanamuziki tu hapo. Hasa mwanamuziki. Yani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yoyote, naweza kuandikia bolingo, naweza kuandikia R&B, naweza kuandikia kilokata, naweza kuandikia hip hop, naweza kuandikia mapiano. Na kila muziki najua mimi muandike vipi. Yani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu. Ngoja nimshindilie maneno na hapo. Yani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano inataka kitu serious. Nametea usika sana kwenye piano. Naandika makuzi vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi atapata vibe. Sasa kutoka kwa ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa nitaandika nyimbo kama mwambie. Sasa nyimbo ya maisha nitakuandikia nyimbo kama yatapita. Na
Ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao tuambie Diamond kwenye sekta kuandika yuko. Sipeleki kuzungumza za watu, ukitoa sana nyimbo zile za piano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi. Huyu akirekebisha. Kwa sababu kama mtu anaongea anaweza kati ya verse kama nyimbo ya Barnaba kuonyesha kama kaibada. Sio umeelewa? Na muziki, kila muziki kuna namna yake ya kuandika. Hapo watu wanataka wajidanganya. Unajua Diamond yaani foka sana kwenye biashara, ndio maana mimi sifadhili kwa biashara. Kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kisikia biti ya kwa Masava, nione tu nikuandikie salamu, maana nimetumia IQ kubwa sana. Kwa hiyo ungefika wewe ungeanza kujieleza, unajua kusalimiana vizuri, jamani kusalimiana. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, nikifika pale kusalimia tu, how are you? Unjani. Ukiona kama chepesi, sio chepesi kile. Talent. Ukiona nikifika kwenye show nitakuandikia gani? Hicho ndio kinachoita talent. Yaani sasa mtu uko nje unapotoshana kwamba unajua biashara ina talent. Unaweza kuandika muziki wowote na ukatizama muziki wowote na katangaza. Ndio miongoni. Yaani hiyo ndio kwanza, hiyo ndio sila yangu kwenye maisha yangu. Mambo mengine yote ni mbwembwe tu. Ndipo unacheza tafadhali, hizo ni madagaje ya kutengeneza ukubwa wa fedha. Lakini sila yangu huwa ni kuandika. Naweza kuandika nyimbo ya si nyimbo ya mpenzi, nyimbo yote, hadi ndio sila yangu. Kwa sasa ilivyo kuona